Bwana, mambo vipi? Naitwa Rodjens, karibu tena. Na leo somo la leo tutakuwa tunaangalia jinsi gani ya kufanya live streaming kwa kupitia mtandao wa YouTube. Okay? Kwenye hii course utafahamu kila kitu ambacho unakihitaji kufahamu ili uweze ku live stream video zako kwenye mtandao wa YouTube bila shida yoyote, lakini ziwe wewe unaweza ku live stream full HD videos mpaka 4K videos, na jinsi ya kuswitch cameras, jinsi ya kuswitch videos tofauti, labda una camera 1, camera 2, camera 3, camera 4, au una share screen 1, screen 2, screen 3, screen 4. Ni jinsi gani unaweza ukafanya hayo yote uka live stream. Okay, na tutaangalia software nyingi za live stream. Zipo, kuna kama StreamYard, kuna Streamlab, kuna hii hapa XSplit, lakini unaangalia gharama zake zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo kwenye hii course tutatumia free resources ambazo hazimlimit mtu yoyote awe na uwezo wa ku live stream. Okay, na kwa upande wa ukisha enroll au ukishajiunga na hii course ya live streaming, utaweza kufahamu nini kila kitu ambacho kiko hapa, na kinasaidia nini na kinamaanisha nini, na jinsi ya kuconnect software ya live streaming pamoja na hii dashboard ya YouTube ili uweze ku live stream sasa kwa haraka zaidi. Okay, na vitu ambavyo utaviona kwenye hii course ni kwamba utakuwa unaweza ku live stream screen ya computer, au uka live stream screen ya sehemu nyingine, kama labda ni video na play somewhere au na play kwenye PC yako, unataka iwe live YouTube, utafanya hayo yote wewe mwenyewe. Okay, kwa hiyo gharama yake ni nafuu kama ulivyoona, so nadhani unaweza kujiunga na hii course, then kila kitu kimeelezewa kwenye hii video. Nadhani utafahamu mambo mengi zaidi, lakini baada ya course hii ya live streaming utakuwa na uwezo pia wa kuwasiliana na mimi, nikupe maelekezo mazuri kwa kutumia live session ya Google Meeting kama rewind up, lakini pia kama utakuwa na maswali yote utakuwa na uwezo kuniuliza at that moment na nitakuwa na kujibu. Okay, so hii ni introduction video kwenye upande wa live streaming ya YouTube, na nadhani video ambazo zitafuata zitakupa udadafuzi zaidi na utaweza kufahamu mambo mengi kuhusiana na live streaming kwa upande wa YouTube. Thank you very much. Let's jump into the course now.